Hi my love, so leo nitaonyesha jinsi ya kubadilisha rangi nywele nyeusi kama ambavyo unaiona kuja kwenye rangi hii ambayo unaniona nayo hapa. Niko excited bila kutumia bleach ya aina yoyote. Hiyo ina maana kwamba nywele yako haitoharibika wala kukakamaa. Rangi ambayo tunaenda kutumia inaitwa high color highlights kutoka L'Oreal. Ni for dark hair only. For dark hair only inamaanisha kwamba ni kwa ajili ya nywele ambazo ziko dark, nywele ambazo ni nyeusi. Ni mara nyingi sana mtu unakuwa unatakiwa ili upate rangi ya nywele lazima ubleach nywele ndio uweze kupaka rangi ikakubali, hasa kama mtu una nywele nyeusi. Mimi rangi nitakayotumia ni hii copper au wengine wanaita ginger. Utakachohitaji kingine ni hiyo formula ya kuchanganyia ambayo nimetumia mimi 30% ya volume developer ambayo ni ile ya kuchanganyia. Tunasema kilichomo humo ni hydrogen peroxide ambayo inatumikaga kuchanganyia rangi. Then utatumia hicho kibakuli na hiyo brush unahitaji kuwa nayo. Usisahau pia kuwa na gloves, ni muhimu sana. Ukiweza hata pair mbili za gloves. Then utatakiwa kuwa na mafuta yoyote ya mgando. Unaweza kutumia Vaseline, unaweza kutumia baby care. So hatua ya kwanza napaka mafuta kwenye paji langu la uso kuzunguka umo pembeni ya nywele ambapo nywele zangu zimeishia. Kwa nini napaka mafuta? Napaka mafuta ili rangi ikishika umo isiweze kushika kwenye ngozi yangu. Na maana mafuta yatafanya ile rangi iteleze. So nimepaka kuzunguka kichwa mpaka kwenye masikio. Then nachana nywele ili isiwe imejifunga funga ili rangi iweze kupita vizuri, hasa kwa sisi ambao tuna nywele kipilipili. So nitachukua hiyo bakuli, nitachanganya rangi yangu. Kwa hiyo nitaminyia umo rangi kama ambavyo unaona. Nitatumia vitubu viwili vya rangi. Kwa hapo nimeshakamua hivyo vitubu vyangu viwili vya rangi. Ni muhimu sana ukawa na rangi ya kutosha. So then natumia hiyo mchanganyiko wa hiyo hydrogen peroxide ambayo ni developer na ichanganya mule sasa kwenye ile tube mbili za rangi, na unakadilia tu mchanganyiko usiwe mwepesi sana wala usiwe mzito sana. Kwa hiyo unakadilia kidogo, umeona? Kwa hiyo main character hapo ni hiyo rangi na hiyo developer. Sawa wapenzi, so nimechanganya mpaka nichukua mchanganyiko wangu. Umeona hata nikinyanyua hivi sio kwamba unamiminika kama maji, no, ni nzito lakini pia sio nzito sana. Kwa hiyo nimechanganya pia. Baada ya kuchanganya nitaiacha kwa ndani ya dakika 5 kwanza iweze kujichanganya vizuri, imekaa pembeni, then ndo naanza kupaka. Naanza kupaka nyuma. Kwa nini naanza kupaka nyuma? Kwa sababu nywele za mbele na uaga nahisi kwamba ziko very sensitive. Kwa hiyo mimi naanza kupaka za nyuma, zinakuwa hizi ni commando. So naanza kupaka nyuma, na unavyoona ninavyoanza kupaka si concentrate moja kwa moja chini kwenye ngozi, na concentrate zile nywele za juu kwanza. Kwa hiyo nitapaka hivyo mpaka nimalize kichwa kizima. Na mule kwenye pembeni kwenye vincha vya nywele umo ambao vile vidogo kama malaika, na kuja kuvimalizia baadaye kupaka sasa vikakolea rangi. Kwa hiyo unaona hapo na concentrate kwenye nywele za juu kwanza. Unaona hapo nafikisha kama napaka chini lakini sipaki chini, napaka hizo nywele za juu kwanza kwa sababu kumbuka nywele yangu iko thick na nyingi, ipo kama sponge. Kwa hiyo unatakiwa upitishe vidole vyako ili rangi iweze kupita vizuri kwenye nywele. Kwa kwanza nimeanza kutumia tu mikono. Kumbuka nimevaa gloves na nimekwambia uwe na gloves pair mbili kwa sababu hizi zitachafuka, utashindwa hata kuendelea kuzitumia. Utaona huko mbele nimebadilisha gloves, but ni sawa tu. So naendelea kupaka rangi kama hivyo kwenye zile nywele zangu za juu kama ambavyo unaona hapo. Niko like oh my god, hapa hakuna tena kurudi nyuma, ni kwamba ndo nimeshafika. Unaona hii rangi inakuwa very orange. Hata mimi mara ya kwanza nikasema Mungu wangu, nywele zangu zitakuwa za orange iliyopitiliza, lakini hapana. Hii rangi inaitwa copper. Kama unataka kupata muonekano huu ambao mimi nimepata, inaitwa copper au wengine wanasema ni ginger copper. Ni rangi ambayo inawapendeza sana watu weusi kama sisi. Nimeona wadada wengi wameweka na nimekuwa nikilong kwa muda mrefu sana kupaka. Nikasema siku nikija kukata nywele au nikija kukaa na kutulia kusema kwamba sasa naweza nikajaribu vitu kwenye nywele zangu, lazima nijaribu kupaka hii rangi. So tumeanza hii safari, tutajaribu vitu vingi sana this time, so usikose guys. Yeah. So napaka, umeona hivyo vinyweleo vyangu vya mbele vile vibaby hair napaka mwishoni. Baada ya kuhakikisha hadi huko pembeni ya masikio huko rangi imepita, then nitatumia brush. Sasa brush kazi yake ni kuja kudefine, kupita kwa details
mule ambamo nataka rangi ipite, especially umo pembeni kuzunguka kichwa, ili niweze kuvipata vile hata vile vinywele vidogodogo vile vifupi. Kwa hiyo natumia brush ni kwa makini sana bila kupaka rangi kwenye ngozi yangu ya uso. Napaka mule kwenye nywele, na hakikisha brush inapita mule tu kwenye vile vinywele, na ninapaka mwishoni. Kumbuka nimeanza kukote. Ukianza huku tu mbele ukaanza moja kwa moja ukapaka hivyo vibebia, vitakuwa vinaonekana vimekolea rangi zaidi kuliko uko kwingine, kwa sababu wenyewe ni rahisi sana kushika rangi. Kwa hiyo ndio maana nimepaka mwishoni wapenzi. So napaka namna hiyo, naendelea kupaka. Hii rangi nitaweka kwenye description box jina lake ili uweze kujua vizuri kwamba jina inaitwaje, na unaenda tu kwenye Google unaandika jina la hiyo rangi. Zitakuja kampuni mbalimbali ambazo zinauza hiyo rangi, unaweza kutoa order online na kwa kufanyaje wakakutumia. Kwa sababu hata huku mimi niliko kwenye maduka ukienda uipati rangi, lakini ukioda online unatumiwa, wanatuma nchi zote. So you guys just nenda unawasiliana nao, alafu unafanyaje? Unapata hiyo rangi. Naweza nikaweka link labda ya Amazon kama nitaweza, otherwise niingia tu Google, andika jina la hii rangi ambayo nitakuwekea kwenye description box jinsi ya kuandika, then itakuja kampuni mbalimbali ambazo wanauza hizo rangi. So yeah, alafu unaweza ukaorder online. Ukiklik link zao utapata maelekezo ya jinsi ya kuagiza. Na rangi kumbuka inaitwa copper. Ya kutaka rangi itokee kama hii ya kwangu, hii ni copper orange, ni red highlights, ni copper, na wana rangi mbalimbali. Kwa nini nimeichagua hii rangi? Kwa sababu haikakamazi nywele, na pia unavotumia hutakiwi kutumia bleach guys. Bleach mnajua jinsi inavyofanya nywele. So hii rangi ni nzuri sana wapenzi, hasa kwa sisi wenye nywele nyeusi ambazo hazishikagi rangi bila kubleach. So yeah, kwa hiyo nimepaka. Baada ya kumaliza kupaka, nimehakikisha baadaye nimesambaza mpaka chini kabisa kwenye kwenye roots za nywele zangu, kwenye mizizi ya nywele. And then navaa kofia. Unaweza kuvaa kofia yoyote hizi za kuogea, hizi zile za mpira, kama unavaa hata mfuko wa rambo wapenzi. Mimi sometimes huaga nafanya hivyo. Umeona hapo nimebadilisha gloves ili niweze kuendelea kufanya process nyingine, kwa sababu zile nyingine zilikuwa zimesambaa marangi. So naweka. Then baada ya dakika 15 nimekuja kujaribu kuzichungulia. Nilishtuka guys, I was like, oh my god, nywele zangu zimekuwa orange. And pia nilikuwa siamini kama imeshika. Yani kwa hii rangi nilikuwa najaribu, nasema hizi nywele zangu za kipilipili zitashika rangi kweli? But yeah, zimeshika, na unaweza kuona hapo zimeshika. So lengo nyingine la kuvua ndani ya dakika 15 ni kwamba ili niangalie sehemu ambazo rangi haijapita vizuri, au kama inahitaji kuongeza naongeza, alafu naichanganya tena na sambaza vizuri ili kila sehemu rangi ishike kwa usawa na ishike vizuri wapenzi. Kwa hiyo unaona hapo nachanganya huko juu chini, na paka zile sehemu ambazo niliona kwamba hazina rangi. Kumbuka hapo nina kioo mbele na nina kioo nyuma, naweza kuangalia pembeni humo na kila sehemu, unaona Kwa hiyo unaweza kuona napitisha vidole hata huko pembeni, huko kwenye masikio, ili rangi iweze kushika kila sehemu kwa usawa. Then navaa tena kofia yangu. So kwa jumla baada ya kumaliza kupaka rangi, nimekaa na hii rangi kichwani nikiwa na hiyo kofia ya plastiki, na ina harufu kali rangi. So ukiweza vaa mask kama una mask karibu. So nimekaa takriban kwa muda wa dakika 30 tu, na baada ya dakika 30 zilizopita tu nikaenda kufanyaje? Kuosha. Hapa nilikuwa nishaanza kupanic. Nasema Mungu wangu, labda nimeiacha kwa muda mrefu imekolea sana, sije nywele zangu sikanyonyoka, au sije ikawa imekaa haijakaa kote sawa. So but yeah, at the end of the day rangi ilitokea vizuri. So nikaenda kuosha, na nimeosha tu, nimesuuza kwanza kutoa rangi, kisha nikaosha na shampoo, and here I am. Nikafurahi guys, unaweza kuona kasura kangu kanaangaza tabasamu la kwamba nimefurahi ilivyotokea. Nimefurahi imetokea kwa usawa kila sehemu, hakuna sehemu ambayo imekolea, hakuna sehemu ambayo imekaa vibaya. Nimefurahi matokeo. So next video usikose, nitakuonyesha jinsi ya kustyle nywele yako fupi, kuiweka wimbi vizuri, kuifanya ikae sasa classy. Usikose guys, yani usikose kabisa kutoka pale kuja hapa na kufanya nywele yako fupi ikae classy. Thank you so much for watching. Comment down below kama umependa. Give this video thumbs up and bye.